sisi tuswali. Athari ya swala ni nini? Kila kitu kina athari yake. Angalia ukisujudu sana, ukisujudu sana kwenye nini? Usiwaache athari kwenye nini? Ile ni athari ya mtu kusujudu sana. Iko wapi athari ya mtu kuswali? Wallahi kuna mwanachuoni mmoja nimesikia hamna niliona kama ndio mwanzo kusikiliza hii habari mimi. Na pengine baadhi yenu leo tuna pia ni mwanzo kusikiliza hii habari. Asema ukitaka kumjua mwenye kuswali usimwangalie msikitini. Msikitini watu wote maswahaba. Watu wote, watu wa swali, watu wa imam, na wa swali dhuhur, wa swali asr. Ukitaka kumjua mtu hasa anayeswali muangalie nje baada ya sala. Vipi maisha yake na mke wake? Vipi maisha yake na majirani? Vipi muamala wake na watu katika biashara? Hal huwa sadiq? Hal huwa kadhib? Je, ni mtu wa khiana? Ni mtu mkweli? Ni mtu mwaminifu? Vipi uamiliana vipi na watu? Kwa sababu gani? Asema athari ya sala hiyo yaonekaniwa kwenye maisha ya mtu. Hapa ni dakika 10 tu swala shaka tukwenda kangapi kusali? 10 dakika. 10 dakika. 10 dakika ongeza na 10 dakika 5 salawat 50 dakika. Fanya saa katika masaa 24. Isali moja tu ndio wewe swali, sawa ndio? Yaani hiyo ndio swala. Lakini ukitaka kumjua mwenye kuswali hakika, muangalie kule nje ndio utaona athari ya sala yake kule. Kwa sababu Mwenyezi Mungu asema inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Yule ambaye akiswali hakika swala yake yamkanya na uchafu na maovu na munkar, anakuwa kweli ni mtu mwema. Huyo mtu mtarajieni kuwa ni mswadina kweli, na kweli swala yake imeonekaniwa athari yake. Lakini ama kuja kuswali tu hapa tu na kilemba kizuri na kofia nzuri na kanzu nzuri, basi mtamuita tu naye wa swala, lakini si katika wale wenye kusimamisha swala. Aswali tu lakini hasimamishi swala. Kwa hiyo mtu kuswali kwa kudumu ndio kusimamisha swala. Mtu kuswali kwa jamaa msikitini ndio kusimamisha swala. Yule ambaye aswali nyumbani aswali jamaa, mtaka ajiulize swali moja tu. Kwa nini kujenga misikiti? Tawili nyingi. Oh, imekhitilafu ya wanazuoni, sijui mimi nitasali nyumbani. Kwa nini kujengwe misikiti? Ikiwa hakuna dharura ya watu kusali msikitini wala hakuna lazima, lesho tu'ba nafsana. Na tumaliza pesa zetu, misikiti mikubwa mikubwa, alafu watu si kila mmoja sali nyumbani kwake. Ikiwa yule Abdullah ibn Umm Maktum na upofu wake hakusalimika, ambiwa kama usikilize adhana nenda msikitini. Itakuwa sisi. Siku moja tulikwenda da'wa sehemu za Migori na ndugu yangu Hassan. Tukamuona bwana mmoja kule aitwa Abdullah. Na wallahi yeye ni Abdullah ibn Umm Maktum. Paka tulimchukua video, nikaja Mombasa, ikawa ndio hotuba yangu ya Ijumaa yote namzungumza yeye. Nikazungumza hotuba inwani yake Abdullah ibn Umm Maktum hadha al-asr. Wallahi yotembea kilomita 4. Salatul fajr kutoka kijijini mpaka yani kwenda mjini kwenda kuswali jamaa. Hana mwenye kumshikilia, wallahi alazim. Mara pambana na mambo asema njiani. Siku moja alishukua na majambazi, majambazi wawili, mmoja kwa mwenza wake, "Oh, kipofu mwachili." Huyu ana udhur. Ana udhur kwanza kwa sababu ya amani Afrika kule hakuna amani yake. Lakini pamoja na hivyo wallahi watembea paka kilomita 4 si mchezo yake, mtu kipofu yenda kutafuta salatu aljamaa. Na jina lake ni Abdullah. Huyu bwana tukana tukamtembelea paka kwenye nyumba yake. Wallahi muulize hasa. Tulikwenda na gari, tulikwenda na miguu shekhi. Tulikwenda na gari. Yaani mwendo shekhi tena wallahi sio lami. Nawaambia wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa neema ya magari. Mtu ana gari mbili, ana gari tatu. Neema ya barabara hizi zetu mashallah kama carpet. Neema ya mataa. Kisha uswali nyumbani, mwambie utamwambia nini Allah Subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu waislamu, tariku sala kama alivyosema Sheikh Nuruddin Kishk, sinawaambia habari habakishi kitu. Nuruddin Kishk asema tariku sala afadhali mnyama kuliko yeye. Subhanallah. Jamani, haitutishi hii kwamba Iblis Allah kamlaani akamtoa katika janna? Iblis hajakataa kumsujudia Allah. Hebu fikirieni sana ndugu zangu, kila jambo likizungumza kaeni mulizingatie. Iblis hajakataa kumsujudia Mwenyezi Mungu. Iblis aliambiwa msujudie Adam. Ile sio sijida ya ibada, ile ni sijida ya kupewa Adam heshima. Akasema ana khairun minhu. Vipi mimi nita? Kwa ajili hiyo tu kibri hicho, Mwenyezi Mungu alimtoa katika janna na akamlaani.
Hebu ndugu zangu tuwahurumieni ambao waswali akhi. Hawao ambao wamekataa kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa watu wameamua vipi kupambana na Mola wao? Vipi wewe wataka kumwaji Rabbak aliyekuumba? Ya ayyuhal insan, ma gharraka bi rabbikal karim? Basi hatukumbuki, hatujui kwamba kule kuswali nahnu nuaddi shukra Allah tabarak wa ta'ala. Sisi tutekeleza shukrani ndugu zangu. Allah ambaye ametupa kila ni'am. Huwa alladhi asbagha alayna ni'amahu wa in ta'uddu ni'mata Allahi. Ya akhi, uhai ulionao ni wake Allah amekupa. Dunia unaoishi ni yake. Rizki unaokula ni yake jalla jalaluhu. Maji unaokunywa. Hebu someni zile ayat ambazo ziko katika suratul Waqi'a. Mwenyezi Mungu ana maswali ya uliza. Sisi hatukai tukafikiria. Allah awapeni maji. Haya maji yangekuwa chumvi yote mngekuwaje nini? Falyanzur al-insanu ila ta'amihi. Sisi tukaa tukeka sufra tukipapia tu mabiriani, makuku, manyama, mamaharagwe. Falyanzur al-insanu ila ta'amihi. Angalia asli kile chakula kimetoka wapi. Anna sababna al-ma'a thumma shaqaqna al-ardha fa anbatna fiha habba wa inaba wa qadba wa zaytuna wa nakhla wa hadaika ghulba wa fakihatan wa mata'an lakum wal an'am. Ba'da dhalik ta'kulu tatakabbar. Sala idhni ma turid tu'addi shukra Allah tabarak wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akila yahmadullah alayh. Na alikuwa akinywa yahmadullah alayh. Sababu ajua hizi ni'am zote zarudi kwa Allah. Wallahi tunaposwali sisi ndugu zangu tumshukuru Mungu subhanahu. Hatuna lengine la kumfanyia Mungu, tutamfanyia nini? Wala msione hata kule kuswali kwamba tumeweza kumshukuru Mwenyezi Mungu.